Today tunakwenda kujifunza jinsi ya kusema ilikuwa. Nilikuwa mzoefu, nilikuwa daktari, alikuwa bosi wetu, ilikuwa ni ngumu. So, kama unataka kujua jinsi ya kusema nilikuwa, use this way. I, he, she and it we use it with the word was. Matumizi sasa ya was and were. I, he, she and it tunatumia neno was. You and they we use with the word were. Right? Lakini leo tunaangalia jinsi ya kusema ilikuwa ili ilete maana ilikuwa. Kumbuka haya maneno yanaleta maana zaidi ya 3. So ili ilete maana ilikuwa. Kwa kuwa somo letu leo tunakwenda kujifunza jinsi ya kusema ilikuwa ili ilete maana jinsi ya kusema ilikuwa. So hapa mbele ndiyo inaleta maana halisi jinsi ya kusema ilikuwa. Hakikisha mbele umeweka noun or adjective. Noun ni jina, adjective ni sifa. Ni neno ambalo linasifia jina. Good, nzuri. Beautiful, also nayo ni nzuri. Long, ndefu. Sick, gonjwa. So kisha umeweka adjective or noun. Jina ni majina ya kawaida, jina la mtu au la kitu. Ukiweka mbele itakuwa ina maana ilikuwa. Right? Driver, teacher, manager, hayo ni majina. Ukiweka hapo itakuwa ina maana ilikuwa. Example, mimi, I was a doctor. Nilikuwa daktari. She was my friend. Alikuwa rafiki yangu. He was sick. Alikuwa ni mgonjwa. Right? You and they we use with the word were. You were late. Late ni adjective yenye kuchelewa. You were late. Ulichelewa. They were many. Walikuwa wengi. Were in the class. They were many in the class. Walikuwa wengi darasani. So hivi ndivyo jinsi ya kusema ilikuwa, nilikuwa katika lugha ya Kiingereza.